Uhali gani mtazamaji popote pale ulipo, na huu ni uchambuzi wa fedha kutokea hapa hapa Warha TV. Asubuhi hii utakuwa nami Mwanaisha Ramadhan, tafadhali karibu ungana nami. Na leo hii tunaenda kuangazia dola Marekani, yuan ya China, euro, pound ya British, dirham ya United Arab Emirates, shilingi ya Uganda, shilingi ya Kenya, kwacha Malawi, kwacha Zambia na dinari ya Kuwait. Kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, viwango vya ubadilishaji fedha kwa siku ya leo ni kama ifuatavyo. Tukianzia na dola Marekani, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 2287.099, bei ya uzaji ni shilingi 2309.97. Kwa upande wa yuan ya China, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 348.8825, bei ya uzaji ni shilingi 352.3551. Euro, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 2718.6746, ikiwa bei ya uzaji ni shilingi 2746.7854. Tukiangazia dirham ya United Arab Emirates, bei ya ununuzi ni shilingi 622.7127, ikiwa bei ya uzaji ni shilingi 628.8199. Pound ya British, bei ya ununuzi ni shilingi 3137.2137, ikiwa bei ya uzaji ni shilingi 3169.0479. Kwa upande wa shilingi ya Kenya, bei ya ununuzi ni shilingi 21.3448, ikiwa bei ya uzaji ni shilingi 21.5181. Tukiangazia shilingi ya Uganda, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 0.6032, ikiwa bei ya uzaji ni shilingi 0.6329. Kwacha ya Malawi, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 2.7103, bei ya uzaji ni shilingi 2.9007. Kwacha ya Zambia, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 103.3484, ikiwa bei ya uzaji ni shilingi 104.0527. Tukimalizia kwa dinari ya Kuwait, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 7582.4653, kwa upande wa uzaji ni shilingi 7647.6411. Mtazamaji, ulikuwa ukifuatilia kipindi cha uchambuzi wa fedha, ambapo leo hii tumeangazia dola Marekani, yuan ya China, euro, dirham ya United Arab Emirates, pound ya British, shilingi ya Uganda, shilingi ya Kenya, kwacha Malawi, kwacha Zambia na dinari ya Kuwait, ambapo kiwango cha juu cha fedha kwa siku ya leo ni dinari ya Kuwait na kiwango cha chini ni shilingi ya Uganda. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa fedha kutokea hapa hapa Warha TV. Ulikuwa nami Mwanaisha Ramadhan, hadi juma jingine nikutakie asubuhi njema.